Wazo la kuwa na kituo cha afya ni wazo ambalo limeanzishwa na uongozi wa zahanati hii, na kufikia miaka 25 ya jubilei ya zahanati hii, basi Mungu akituweka hai itabadilika na kuwa kituo cha afya. Niombe ndugu zangu wote, wakati tunafungua haya na kama ambavyo mahubiri leo yamekuwa, afya ndio zawadi pekee Mwenyezi Mungu ametupa. Vitabu vitakatifu vimezungumzia kuhusu afya katika aya mbalimbali ambazo ukisoma, bila afya hakuna kitu chochote. Na sisi kipekee kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana zahanati ya Ndanda Ndogo kama tunavyozoea kuita, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya toka mwaka 1997. Hongereni sana na asanteni sana. Kazi ambayo mnaifanya ina lengo la kuhudumia wananchi wa Mtwara, nje ya Mtwara, lakini kuboresha huduma za afya katika maeneo yetu. Wazo la kuweza kuipandisha hadhi zahanati hii, sisi kwa wanakamati tunatambua, na wale wote ambao wamealikwa kwenye hafla hii, ni vizuri wakitambua kwamba ni wazo ambalo limeasisiwa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mara kadhaa umekuwa ukitembelea zahanati hii na kuweza kuongea na viongozi na watendaji wa zahanati hii, lakini ulitoa wazo la kwamba katika kipindi cha miaka 23 tunapoendelea kwenye hii jubilei, kwa nini sasa tusiangalia uwezekano wa kuweza kupandisha zahanati hii kuwa kituo cha afya. Kwa majina naitwa Sister Grace Hitu, ni mkuu wa kituo cha zahanati ya Shangani. Zahanati yetu ya Shangani ambayo inatambulika kiusajili Shangani Dispensary ilianza rasmi mwaka 1997 ambapo iko chini ya masista wa misionari wa Benedictine wa Tutsi ambao tuko Ndanda. Kwa hiyo tumefanya huduma sasa takribani miaka 24, tunaelekea 25 kutimia mwakani Novemba 2022. Tumetoa huduma mbalimbali ikiwepo ni wagonjwa wa nje kama levo ya zahanati, lakini pia kuna changamoto ambazo zinatufanya kutuelekea kuweza kuendelea mbele au kupandisha hadhi kituo kuwa kituo cha afya kutoka levo ya zahanati. Changamoto hizo ikiwepo kuwa kwanza tunapata wagonjwa wengi au wateja wengi katika zahanati yetu, na tunapopata wateja wengi malengo yao ni kuwa wapate huduma katika zahanati yetu na kuweza kufikia kupata nafuu au kupona kabisa wakiwa hapa kwenye zahanati. Lakini ikitokea kuna mgonjwa ambaye anahitaji kulazwa kwa sababu ni levo ya zahanati, hatuwezi kulaza kwa sababu hatuna miundombinu ya kutosha kwa ajili ya kufanikisha zoezi hilo. Mimi naitwa Titus Joseph Mdoe, ni askofu wa jimbo Katoliki la Mtwara. Tuko hapa leo kwa ajili ya uzinduzi wa jubilei ya miaka 25 ya kituo chetu cha dispensary ya Shangani ambayo inajulikana kama Ndanda Ndogo. Katika tukio hili la uzinduzi tuna malengo. Lengo kubwa ni kwamba zahanati yetu tungependa ipande hadhi ya kuwa kituo cha afya kwa ajili ya kutoa huduma bora zaidi za afya. Sasa katika kupandisha hadhi kituo cha afya, dispensary kwenda kituo cha afya, kuna gharama ambazo zinahitajika, na wataalamu wameshatuambia kwamba gharama itakuwa ni shilingi milioni 400. Sasa katika hafla hii ya uzinduzi wa jubilei hiyo, kuelekea kilele kile cha kusherehekea kumbukumbu ya kuanzishwa dispensari yetu, tuna fikiria kukusanya michango na kufanya harambee mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha zoezi hilo. Kuna majengo hapa natakiwa yajengwe ya ili kukidhi hitaji hilo la kuwa kituo cha afya.